qué pensé? Oye.
Baba wewe, tulia hapo hapo, nikumenye. Naona namenywa hapo tayari, jamani, namenywa hapo, namenywa. Leo mpaka kieleweke leo na Avieta. Avieta, niko na wewe Avieta, niko na wewe Avieta, niko na wewe Avieta.
Avieta, niko na wewe mbili kamili hapo. Tunaingia sasa hivi hapa. Si mchezo hiyo mzee. Ukisikia mtu mkamalia ndo hapo. Unakaa unacheza kamali. Unakamaliwa na unaendelea. Si mchezo. Mambo hayo. Mambo si ya kitoto hayo, kweli kabisa, si ya kitoto hayo jamani. Mambo si ya kitoto kabisa hayo, si ya kitoto. Si ya kitoto, si ya kitoto, si ya kitoto. Si ya kitoto, si ya kitoto jamani. Halo? Halo? Basi tutaongea baadaye, wewe subiri. Utanitumia namba? Poa mwanangu. Nishawashona huku na 200 sasa hivi. Njoda. Ila wameshapunguza sasa hivi, wamepunguza 30,000. Nimewashona mpaka wamenikoba. Hiyo 219. Oyo, tumewashona. Namtumia yule mbea wangu yule. Yeye anajifanyaga yeye chibia anacheza kidao si cha shilingi ngapi. Na 39. Thank you.
59. Ndio nafika laki tatu. Nikatoa saini. Nilivyo najua kubalila.
macho, wegeukia huku. Unaumwa leo siku ngapi? Kutoka uangalie watu. Kutoka uangalie watu. Unaitwa nani? Naomi. Naomi. Nishawahi sikia lakini na Naomi. Ndiyo, lakini sio Naomi. Leta kwa wewe ya. Ndugu yake na nani wewe? Wewe ndugu yake na nani? Na nani wewe anaitwa? Gado. Neema. Anaitwa nani? Neema. Neema wapi? Unamjua Neema? Wapi? Anafanya kazi na hivyo. Neema sijui jina lingine anaitwa Angel. Karibu sana. Ulitegemea wanza kazi lini? Ulitegemea wanza kazi lini? Muda wote maana niliambiwa ni afya na wewe. Unakaa wapi? Magomeni. Magomeni. Tuweza kufika kazi saa mbili? Tuweza kufika kazi saa mbili. Saa mbili? Asubuhi? Ndio, saa mbili na nusu. Saa mbili. Yaani sisi ratiba yetu ya ufanyaji kazi ni kwamba saa mbili kamili kila mtu tukiwa ameshafika eneo la tukio. Kwa sababu unakuta mpaka inafika saa mbili, hiyo ndio muda wa wateja kuandaa kufanya usafi na nini. Na mimi kweli ndio hicho kitu ambacho nafikiri naweza nikashindwa kufanya kazi mapana kwa sababu ya hiyo. Lakini kwenye vitu vingine viko sawa tu. Kwa sababu sio mimi ambaye nasema, ila ni mratibu wa ofisi yetu, ni lazima watu wafike kazini saa mbili. Na mimi ndio mtu ambaye nafungua kwa saa mbili kamili, niko hapa. Saa mbili kamili on time. Eza naweza nikaja saa kumi saa moja au saa kumi na mbili asubuhi. Mimi nafika hapa muda wote. Lakini si chini ya saa mbili. Kama kweli unania na kazi, unajua kufanya scrap zote. Umejifundisha namna gani? Kwa namna gani kwa maana unaenda kwa sababu? Kwa sababu. Kwanza kuna na shamba. Bila shamba. Unajua kuosha miguu? Miguu si kuosha. Stima. Stima ni sasa. Stima unaweza kufanya. Kufanya massage. Sasa ulikuwa unafanya wapi? Ulikuwa na scrub ngapi? Nilikuwa siwaposhi soso ni kuosha miguu. Wala kufanya massage. Lakini scrub ni ya kawaida, scrub. Ilikuwa ni scrub ya kawaida. Sehemu ya masaji ya mwili au mwili mzima? Na hii masaji shoulder. Sio mwili mzima. Naangalia mwili mzima.
anaanza kimya. Mimi hiyo. Unaanza kukimbia kabisa, utakimbia, unaona mzee kakasirika hapo nakimbia. Eh, nini? Sio ya mwili mzima. Ndio mtu mtu anataka shoulder. Ya mgongo labda. Kwa ufupi nataka unaofanya kazi kwa kuna baadhi ya vitu karibu vyote unavijua. Ili nisikupe changamoto ya hata sehemu nyingine ukienda, kwa sababu sehemu nyingine utaenda hiyo vitu vipo. Lakini hiyo vitu mimi nilivyokuuliza hapa vipo. Sikamu mimi na sikamu karibu sita hapa. Zaidi ya sita. Aya. Mimi bwana hapa bwana nalipa 5000. Na tofauti ya hapa kwangu nalipa 5000 kwa sababu umeelewa? Dada akishafika kazini, yani akishafika kazini hapo. Mfanye kazi, msifanye kazi, lazima mlipe 5000 yake. So inafika wakati unafanya kazi afu au labda anakuja kazini afu umeme unakuwa hamna, anashinda siku nzima bwana umeme hamna, nenda nyumbani. Hiyo sisi hapo. Na pia sisi hapa tuna vitu ambavyo dada anakata. Mfano sisi tuna scrubs za shilingi 10,000 hapa dada anakata 2000. Kwa hiyo ni wewe tu kukonvince mteja. Si hiyo scrub ambayo wewe unasema ya kawaida hiyo hapa iko 9500. Na sisi tuna scrub 5000, ya 10,000 na 15,000. Umeelewa? Kwa hiyo wewe utakapojieleza kwa mteja na utakapofanya kazi vizuri ndio utapata hela. Hiyo hela ya ziada. Oh. Mteja mmoja afanya scrub ndio inakuwa mteja akifanya scrub kama ni 10,000 unachukua 2000. Kama ni 5000 unachukua. Kwa yani hapo inakuwa ni chakula kila kitu ni kila kitu ndio unategemea. Unategemea. Ndio maana ya kuwa na limit kwamba mtu kwa hapo 5000 lakini vitu vingine aidha uwe labda hauna hela alafu nataka nikupe hela yako kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe binafsi. Kaniambia bwana labda nipe hela mimi leo sina hela nini. Hivi vitu hivi vinatokea. Sabdada scrub nini hiyo yote hiyo mimi anakata. Yaani yote hiyo nilipodoze ambayo mimi nimekata. So dada anachojitegemea yeye ni chakula, chakula anayotegemea mwenyewe. Na mshahara wake ni shilingi 5000. Kama itakupendeza, itakuridhisha, utaona inafaa basi. Kama utaona haifai basi pia.
kunisha kwa sababu toka asubuhi yani dada atoe taarifa kama anapumzika wa yani anafanya kila kitu anavyojua mwenyewe. Na sisi tuna taratibu mtu anatupa anakuambia kama anaulala anakuambia mapema. Dada anakuja kunipigia saa 8 ananiambia kaka sijui ameenda kanisani si nini. Sawa, labda ameenda kanisani sawa, lakini mko kaja kazini. Angalau hakuniambia. Kwa Jumapili. Jumapili kazini. Hakuna ibada. Eh? Hakuna kwenda ibadani. Ah, sasa inategemeana kwa sababu dada ana ofisi yake Jumanne. Unajua Jumapili ndio siku ambayo ndio tunatafuta hela ya kulipa hesabu. Sasa kama dada atakuwa kazini, maana yake nitakuwa nafanya kitu gani? Atakuwa nani? Nitakuwa nafanya kitu kazi gani sasa? Hata kama akiwa wawili, yani utaratibu mtu anapumzika Jumatatu, Jumanne. Tumeweka Jumanne na Jumatano kupumzika. Ndio utaratibu wa ofisi. Hizo siku zingine za ziada hizo ambazo mtu labda anahitaji yeye kufanya hivyo vitu vya ziada, hivi ni vya kwake mwenyewe, havipo kwenye utaratibu wa ofisi. Sijajua kwako kama inakufaa au haikufai. Kama haikufai, sawa. Kama inakufaa, sawa. Thank you.
Dada anatusikiliza wewe? Sasa ndio